namba moja, namba mbili na namba tatu. Baada hapo wote walichukuliana. Sasa wanasema mzigoni babu ni usipime, alafu anachia kicheko na mnao wanaume. Spider-Man wa tatu alafu wote uwezoni hatari. Balaa bin Bulu anasema hapo kati. Kupambana nao nyambule tini shida namna hiyo. Utaipenda bure mashine hii hapa. Wakatua namna hiyo nyama wakali. Spider-Man wa tatu ndani ya mashine hii hapo babu. Alafu wanaume wa kazi ndio wanavuta pawa kuingia mzigoni. Siko namba tatu ni tatu tatu chafu chafu baba. Kwa hapo anakuta